hakuna jamii ambayo dhulma ilizagaa isipokuwa iliporomoka. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi cheo cha kuweza kuwakumbusha, kwanza sisi wenyewe tuweze kuidhika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha pili sisi tuyatekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tatu tuweze kuwaathiri wale ambao tunaishi nao au ile jamii ambayo tunaishi ndani yake. Lau hatutofanya hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambayo ikisibu watu na ikiwafika waja haitowafika wale ambao wamedhulumu peke yake, bali itawafika wote.